Jisongemele na taarifa zetu, hatimaye naibu rais Rigathi Gachagua amepanua kichwa chake kuhusu teuzi za mawaziri wa rais William Ruto na hali ya siasa ilivyo. Rigathi akiwaita watu fulani kwa waliopumbaa hadharani kwa madai kwamba waliyateka maandamano ya vijana ili wajifaidi. Je, Rigathi alimlenga nani? Somo wangu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina. Msema kweli kama anavyojiita aliamua kusema ukweli wake. Kama kawaida, Gachagua aliamua kujiuma mdomo, akaumwaya moyo wake, na kwa mara ya kwanza akazungumzia nyadhifa za mawaziri na minongono inayoendelea nchini kuhusu nani kapata nini. Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya. Naibu rais ameonyesha kusitikishwa kwake na damu ya vijana iliyomwagika wakati wa maandamano. Anasema kuna watu wameteka nyara msukumo wa vijana kwa manufaa binafsi. Those who took advantage of well-intentioned peaceful protests to loot property, to steal, to maim, to hurt, those are idiots. Your Excellency. Japo wiki jana aliandamana na Rais William Ruto, waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi kumshuhudia Raila Odinga akila salamu na Rais Ruto kuhusu atakavyotekeleza ripoti ya NADCO. Hii leo alionekana kumlenga kiongozi huyo wa upinzani ambaye amekuwa mwiba wa Ruto tangu mwaka 2022 na ambaye pia timu ya Kalonzo ya Azimio imejitenga naye. As those who try to take advantage of the whole scenario to settle political scores with those they don't support or those they have a problem with. Trying to apportion blame, trying to say this and that, those are even more idiotic than those idiots. And I agree with your summary entirely. Rigathi aliyekuwa ameandamana na Musalia Mudavadi na mawaziri kadhaa wateule katika mazishi ya Susan Muthoni, mamaye katibu wa katiba baraza Masi Wanjohi, walizidi kupinga mvugu wa amani. Wandani wa Kalonzo Musyoka kama mbunge wa Yata Basir Robert wakisema jina la tikiti maji sasa limepata anayemfaa. Ni msaliti ambaye tunamtambua na ndiye watermelon number 1. Ali replant Kalonzo akamwita watermelon. Tayari Raila na chama chake cha ODM wamefaidi uteuzi wa nyadhifa 4 za mawaziri. Iwapo hili linamkera Rigathi au la, ndimi za siasa kama hizi zitazidi kutathiminiwa kwa kina. Frida Okachi, NTV.